بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. خصائص شهر رمضان كما تلوتانجوليا ليو نتاريتانو مويزو رمضاني مويزو تسا 1442 نتاري كمينة ناني ya kizungu mwezi wa 4 2021. Sasa tuenda katika mambo yanayofungamana na hija Ramadhan, mambo yanayofungamana na Ramadhan, khasaisu sha Ramadhan, sifa ya mwezi wa Ramadhan. Sha Ramadhan ina sifa nyingi sana, sifa ya mwezi wa Ramadhan. Ya kwanza, anna siyama Ramadhan, hakika funga la mwezi wa Ramadhani, ahadu arkani al-islami al-khamsa, ni moja kati ya nguzo wa Kiislamu tano al-idhami kubwa. Hakika funga wa Ramadhani ni nguzo moja miongoni mwa nguzo ya Kiislamu tano, nguzo kubwa hizo. Kwa hivyo, ikiwa hujaamini hizi nguzo tano, buni ya Islamu ala khams, shahadati an la ilaha illallah wa iqami salah wa itai zakah wa sawma ramadhan wa haji albayti man istataa ilayhi sabila, basi bado hujawa muislamu na somu haikupasi. Pili, anna Allah khassahu, Mwenyezi Mungu amehusisha mwezi wa Ramadhani bisiyami, kwa funga. Huu ni mwezi wa kufunga. Allah ameihusisha kazi ya mwezi huu ni watu wafunge. Mimbeini sairi shuhuri, kati ya miezi. Hakutukua mwezi fungo mosi akasema mfunge, wala fungo nne, la, wala mwezi wa kwanza, la, mwezi wa Ramadhani, mwezi wa tisa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaihusisha funga baina ya miezi 12, baina ya miezi 12. Kwa hivyo mtu yote akiwa atafunga mwezi mwingine sio kwa Ramadhani, ibada yake haikubaliwi. Ibada yake haikubaliwi kwa sababu hii ni khas kwa mwezi wa Ramadhani. Sifa ya tatu, anna Allah khassahu, Mwenyezi Mungu amehusisha Ramadhani binuzuli al-Qur'ani, kwa kuteremka Qur'an, kwa kuteremka Qur'an. Hakuteremsha Qur'an katika miezi mingine, sema mwezi wa Ramadhani ndio mwezi mimi nataka Qur'an iteremke. Kwa hivyo imehusishwa mwezi huu kwa kuteremka hii Qur'ani, ambayo kwamba ndio msingi wa sharia yetu kama Waislamu sisi. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayinati min al-huda wal-furqan. Kwa hivyo mwezi huu ni mwezi umehusishwa funga, mwezi huu umehusishwa Mwenyezi Mungu kuiteremsha Qur'ani katika mwezi huu. Inne anna Allah khasahu bi lailatil qadr, Mwenyezi Mungu ameihusisha mwezi huu kwa usiku wa lailatul qadr, usiku wa lailatul qadr. Kuna miezi mitukufu kushinda Ramadhani. Kuna Rajab, kuna Muharram, kuna Safar, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakujalia katika miezi tukufu hii lailatul qadri. Lailatul qadri
Mwenyezi Mungu amejalia kuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, amehusisha mwezi wa Ramadhani. Usiongojee ukakesha ukawa walinda Lailatul Qadri fungo mosi wala fungo tano, utakuwa hukufanya jambo. Anallaha khassahu bi Lailatul Qadri, Mwenyezi Mungu amehusisha mwezi huu kuwa kuna usiku mmoja inaitwa usiku wa cheo, usiku wa cheo. Alati Lailatul Qadri, ambayo kwamba hiyo Lailatul Qadri, khairun, ni bora, min alfi shahr, kuliko miezi alfi, ni bora ibada yake kuliko miezi alfi, ni bora ibada yake kuliko miezi alfi. Kwa hivyo Lailatul Qadri yapatikana katika Ramadhan. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadri, hakika yetu sisi tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku wa cheo. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadri wa ma adraka ma Lailatul Qadri, na ni nani alokujuza hasa hasa usiku wa Lailatul Qadri, wa Muhammad? Ni nani? Ni nani alokujuza? Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, Lailatul Qadri ni usiku mmoja ambao ni bora kuliko miezi alfi. Miezi alfi tanazzalu, inateremka katika usiku huo malaika katika ulimwengu mzima. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, watateremka malaika wasojulikana idadi yao na hisabu yao, hisabu yao pamoja na Jibrili. Ona, biidhni rabbihim, kwa ruhusa ya Mola wao. Kwa ruhusa ya Mola wao, shafahamu. Hawateremki hivi hivi mpaka waambiwe teremkeni. Salamun hiya, ni amani tu usiku huo. Hatta matla'i alfajr, mpaka kuchomoza alfajr, amani. Hakuna mabaya yanayotukia katika Lailatul Qadr. Na ina alama nyingi sana Lailatul Qadr ya kujua mtu. Allahu a'lam, kwamba hiyo ni ufahamu wa ulama. Yaweza kwamba ni saha, yaweza kwamba ni vile vile imekoseka, lakini wanasema kwamba Lailatul Qadr ikiwa leo usiku mchana leo, huwa jua haina mwangaza kali, moja katika zile namna alama zile waliotaja kwamba waweza ukaijua Lailatul Qadr. Lakini Mwenyezi Mungu ndio anajua zaidi. Ni usiku wa cheo, ni usiku bora sana, ni usiku wa mwanadamu kuikhini nafsi yake kwa ajili ya kufaulu duniani na akhera. Usiku kama huu waweza ukakesha ukafanya ibada zako mpaka asubuhi. Bila shaka utakuwa madamu katika ibada, utakuwa umewahi Lailatul Qadri, wala si sharti uione wewe, bali waweza akaona mwingine lakini kule kupitiwa na Lailatul Qadri, hali ya kwamba una ibada kwa katika ibada, ni khairi kubwa sana na una bahati sana. Tano, annahu khussa bi salati tarawih jama'atan fil masajid, hakika mwezi huu wa Ramadhani imehusishwa kusaliwa salatu tarawih kwa jamaa katika misikiti yote, katika misikiti yote. Hakusaliwi salatu tarawih miezi mingine isipokuwa ni mwezi wa Ramadhani. Ingawaje vile kwa sura tunaswali ndio hatusali ila Ramadhani, lakini hii ni salatu al-layl wa qiyamu al-layl, kama ilivyoelezwa katika sharia. Majina haya mawili ndio majina ya kisharia, qiyamu al-layl wa tahajjud. Qiyamu al-layl ama tarawih ni jina waliweka ni ulama wa fiqhi
kwa kuwa mtu anaswali halafu yupumzika, anaswali yupumzika, tukaitwa tarawih. Yani insan yusali wa yastarih, mtu anaswali halafu anapumzika kidogo, halafu anaendelea na swala yake ya qiyamul layli bila tatizo lolote. Kwa hivyo hakuna mwezi mwingine inayokubaliwa tarawih isipokuwa ni mwezi wa Ramadhan, na inayokubaliwa miezi inayobakia isipokuwa mwezi wa Ramadhani ni salatul layl na tahajjud. Na sita khussa bifathi abwabil janna, mwezi huu umehusishwa kufunguliwa mlango wa pepo yote. Mlango yote ya peponi itafunguliwa, hakuna mlango hata moja itafungwa, bal na itapambwa. Kila usiku pepo inapambwa, kama mtoto wa kike ambaye ameolewa apelekewa bwanake. Pepo yapambwa kabisa. Wapambiwa nani? Wale wenye kufunga, ambao Mwenyezi Mungu kila usiku mmoja anawacha huru mamia ya watu na moto wa Jahannam. Kwa hivyo ni mwezi uliohusishiwa mlango wa pepo yote kufunguliwa, na bila shaka tutakuwa na karibu na yakini kwamba atakayekufa ambaye ni mwema, basi bila shaka ataingia katika mlango hiyo iliyotajwa, hali ya kuwa ni wazi. Saba, an khussa bighalghi abwabi niran, mwezi huu umehusishwa kufunguliwa mlango wa moto. La, kufungwa afwa. Naam, an khussa bighalghi abwabi niran, kwa mwezi umehusishwa kufungwa mlango wa moto yote. Mlango wa pepo yafunguliwa na mlango wa moto yafungwa. Naam, ana khussa bifati abwabi sama, vile vile mwezi wa Ramadhani imehusishwa kwa kuwa hufunguliwa milango ya mbingu yote katika mwezi huu wa Ramadhani. Mlango wa mbingu yote yafunguliwa, na Allah ndio anajua milango ya mbingu na ikifunguliwa huwa namna gani. Yeye mwenyewe ndio anajua, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni mlango wa mbingu yafunguliwa, mlango wa moto yafungwa, mlango wa pepo yafunguliwa. Annahu khussa bifathi abwabi rahma, mwezi huu umehusishwa kufunguliwa mlango wa rahma. Rahma ya Allah, mlango wa rahma ya Allah yafunguliwa katika mwezi huu. Ndio watu watakana wapindane, wajipotolee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja katika sisi kutenda yaliyo mazuri, yaliyo mazuri, na hasa jambo ambalo kwamba kidogo ni nzito kwa watu wengine, kufuturisha. Wala si lazima watu waingie kwako, si lazima njoni wakitoka hawa njoni, si lazima waweza mtu kumfuturisha akiwa kwake nyumbani, kile ungemjalia kumjalia unampa, hakuna tatizo lote. Ni mwezi wa kufunguliwa mlango wa rahma, rahma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naam. Tisa, annahu khussa bi'itqi minan nirani fi kulli laylatin, mwezi huu umehusishwa kuachwa huru wanadamu kutokamana na moto
wa Mwenyezi Mungu kila usiku. Kila usiku kuna kiwango maalumu ya watu Allah ndo anawajua, wanaachwa huru na moto, natakuwa ni watu wa peponi khalas kwa mwezi huu. Kila siku kwa muda wa siku 29 Allah mamilioni ya watu anawacha huru katika mwezi wa Ramadhani. Miezi mingine hupati fadhila kama hii katika miezi mingine. Anahu khusa binidai almunadi, imehusishwa hii mwezi wa Ramadhani kunadi mwenye kunadi, mwenye kunadi asema ya baqiya alkhairi aqbil wa ya baqiya alsharri aqsir wa dhalika fi kulli layla. Ya baqiya alkhairi aqbil, ewe mwenye kutaka khairi njoo, wakati wa kutenda khairi ni mwezi huu, na sisi tutafika wakati huo, njoo. Wa ya baqiya sharri aqsir, ewe mwenye kutaka kutenda sharri, koma, tulia, mlango huu mfungwa sasa. Kwa hivyo atakaye khairi njoo, milango yote ni wazi. Weka ni mlango gani azma yako uingie, ni wataka mlango gani kuingia, ikiwa ni babu sadaka, babu iftari, babu, milango yote hiyo umefunguliwa. Wewe mja moja tu, wewe ufaulu. Kila siku watu wanaachwa huru. Wewe nyinyi basi khalas, hamungii peponi, nyinyi hamungii motoni, nyinyi hamungii motoni. Allahu Akbar. Li hadithi Abi Huraira, kwa mategemezi ya hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu, inda Tirmidhi, iliyoko katika Sunan Tirmidhi. Ndio ituambia hivyo. Nukta ya 12, annahu khussa bi silsilati shayatin wa maradatil jin, mwezi huu umehusishwa kufungwa silsila mashaitani. Fungwa kwa silsila mashaitani, fungwa kwa singenge shaitani, mashaitani. Wa maradatil jin, ni wale waovu wakubwa wa kijini wafungwa, wafungwa ili wasije wakawaghasi waja Mwenyezi Mungu, wakawaharibia hizi neema, neema iliyohusishwa mwezi huu tukufu. Kwa hivyo wanafungwa mashaitani, wafungwa na majini wale waovu, wale makriminal, wale wabaya, hawa nao wafungwe, wanafungwa hawa wanafungwa. Nukta ya 13, annahu khussa bi anna al-umrata fihi ta'dilu hajja ma'a an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam kama fi hadith ibn Abbas radiyallahu anhuma al-muttafaq alayhi. Naam. Asema imehusishwa kwamba bi anna al-umrata fihi, kwamba mtu atakapofanya umra katika mwezi wa Ramadhani, taadilu, inalingana ile umra hajjatan maa an-nabi sallallahu alayhi wasallam, kuhiji na mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadhila yake mtu akaenda umra katika mwezi wa Ramadhani, thawabu atakayopata na fadhila atakazopata ni sawa na ule mtu aliyehiji pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hivyo Allah, wale wenye uwezo ambao
waweza kwenda kukosanya hizi fadhila, waambiwa ahlan wa sahlan, ni mwezi wake na uloandaliwa ni wewe. Sasa wewe ukiwa utakwenda mbio kutafuta hizi fadhila, ni haki yako. Umra utaandikiwa thawaba kama umehiji na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hija, hijjatul wida', kama ilivyo katika hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas, iliyopokewa na Bukhari na Muslim. Nukta 14, annahu khussa bil ashr al awakhir, mwezi huu umehusishiwa kumi la mwisho. Kumi la mwisho, alati kumi ambayo kwamba hiya hiyo kumi, afdhalu layali sana, ni bora ya masiku ya mwaka mzima. Masiku kumi ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani ni bora kuliko masiku ya mwaka mzima. Siku kumi ni bora kuliko mwaka mzima. Fadhila iliyoje! Fadhila iliyoje kubwa sana, fadhila kubwa sana na khairi kubwa sana. Uone kama kwamba Mwenyezi Mungu hataki sisi tuingie motoni. Allah hataki, lakini sisi tung'ang'ana, tutataka, tutataka, tutataka. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Jikosanyie hizo fadhila, jipinde, fanya bidii, finya nafsi, uilazimishe. Wale wanaokosa sana fadhila kama hizi ni wale wanapofuturu hupiga jagi mzima ya maji, takawa atakuinua mkono hawezi. Amka tusalishe, jagi nzima. Sasa utafanya lili? Hata tarawe utasali namna gani? Kunwa maji kidogo, kunwa vitu moto hivi, uishinde kiu, basi nenda kasali, alhamdulillah. Ukirudi insha Allah taandika hapo kile ulichoruhusiwa kula, kwa kiasi maalum, sio kula kula tu. Kwa hivyo hili kumi la mwisho lisiwe linapita kama masiku mengine hivi tu basi. Pa 15, fadhila na sifa na mambo hasa yaliyohusiwa mwezi wa Ramadhani. 15, annahu khussa, mwezi wa Ramadhani imehusishwa, bi ashril anam, bi anna man samahu, ya kwamba mtu yoyote atakaifunga mwezi wa Ramadhani, annahu, kwamba mwezi wa khussa imehusishwa, bi anna man samahu, ya kwamba mtu yote atakayefunga imanan, kwa kumamini Mwenyezi Mungu, anafunga huku akiamini Mwenyezi Mungu na kwamba yeye ndiye alimamrisha subhanahu wa ta'ala afunge, wahtisaba, na kutarajia thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nafunga kwa ajili ya Allah, namtakasia Allah jalla jalalu, ghufira lahu, atasamehewa, ma taqaddama min dhanbihi, yaliyotangulia katika makosa yake, yale madogo madogo, ya si makosa makubwa yale, yale madogo madogo, lau itakosanywa zile ndio itatuharibia akhira yetu, samehewa. Kama fi hadithi Abi Huraira radiyallahu anhu almutafiki alayhi, kama ilivyo katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, iliyopokelewa na Bukhari na Muslim. Mtu mwenye kusimama usiku wa Ramadhani huku amini Mola subhanahu wa ta'ala, imani ya kisawa sawa, ana matarajio makubwa kabisa kwa kufanya hivi, kwa atapata na ashaandaliwa na Mola thawabu,
na thawabu hiyo kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu ndio itakukua ni sababu baada ya Mwenyezi Mungu faulu ni kule kusamehewa madhambi yako madogo madogo yote, ama madhambi makubwa yataka tauba, yataka tauba. Haya madogo madogo husamehewa hata kwa kutawadha. 17, annahu khussa bi anna man qama laylatul qadri, hii mwezi umehusishwa mwezi wa Ramadhani kwamba yule atakayesimama kwa kufanya ibada na kuswali tahajjud usiku wa laylatul qadri imanan hali ya kwamba amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa ihtisaban na hali ya kwamba yuatarajia thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kutenda haya ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, vile vile huyu atasamehewa makosa yake madogo madogo yaliyotangulia, kama ilivyopokewa kutokamana na hadithi ya Abu Huraira iliyopokewa na Bukhari na Muslim. Fadhila iliyoje, usimame tu usiku mmoja tu. Laiti ingekuwa wanadamu wajua ni usiku gani, da kungelalika hapo. Hakuna mtu angelala. Lakini mtu hajui. Tumeambiwa tuangalie katika ashra autar, ashra awakhir, zile siku za witri kumi la mwisho, 21, 23, 25, 27, 29, ni siku ambazo kwamba zinapatikana nini? Lailatul Qadr. Ina maana tuhuishe kumi la mwisho kwa ibada, tukeshe. Ndio maana yake kesha mtu, ndio sababu ya kusamehewa madhambi, na sisi tuna mengi, Allah atusamehe. 18, anahu khussa bi zakati alfitri, mwezi huu umehusishwa kutolewa zakatul fitri, zaka ya fitri, ambao ni tuhuratun lisaim wa tu'matun lilmasakin. Zakatul fitri ni takaso ya makosa madogo madogo ya huyu mwenye kufunga. Tuhuratun lisaim wa tu'matun limasakin, na ni chakula cha watu maskini. Watu maskini ukiwapelekea, wana wao pia siku ya Idi watakuwa sawa na wengine, wanapika kama na wanaopika wale wenye nafasi, wanakula kama wanavyokula, furaha wao na watu wao wanakutana, wanahisi kwamba na wao pia wako sawa na wengine. Ni nyama iliyoje, nyama kubwa sana. Kwa hivyo fungo mosi, wewe huwezi kusema mtatoa zakatul fitri. Hey baba, taratibu. Au ukasema mwana, kama walivyosema baadhi ya wanazuoni, Ramadhani mosi natoa zakatul fitri. Wengine wamesema hivyo, lakini aula zaidi ni kutolewa zakatul fitri kabla ya kusaliwa sala ya Idi. Ndio wakati bora kabisa, ikiwa pana dharura siku mbili kabla ya Idi, siku mbili kabla ya Idi. Kwa hivyo zakatul fitri imehusishwa mwezi huu wa Ramadhani. 19, anahu khussa biqabuli shahadati al-adl al-wahid fi awwal shahr, imehusishwa kukubaliwa ushuhuda wa madilifu mmoja kuandama mwezi, kuandama mwezi. Imehusishwa mwezi huu kukubaliwa ushuhuda wa mtu mmoja mwadilifu akisha, mimi nimeuona mwezi umeandama, basi watu wote lazima wafunge. Watu wote lazima wafunge. Kwa nini?
kwa sababu kwa nini sha mwadilifu mmoja? Kwa sababu twaingia kwenye ibada, twakibilia katika kumridhisha Mwenyezi Mungu, kapitikana mtu shahidi mmoja tosha. Lakini sasa kutoka katika ibada ni uzito, mpaka mashahidi wangapi? Wawili. Sio mtu tu akakujilia bwana, eh, mwezi umeonekana wapi? Pale fulani. Ila wewe waamini yule mtu. Tufahamu vizuri. Awale waliona mwezi ni waaminifu. Naam. Kwa hivyo imehusishwa kukubaliwa ushuhuda wa mtu mmoja mwadilifu mwanzo wa mwezi wa Ramadhani kwa mwezi umeandama. Hapa pana matatizo makubwa sana Waislamu. Maana matatizo makubwa sana. Na insha Allah mimi naamini hivi kwamba hii vurugu iliyoko ni sumu walioipenyeza makafiri kati ya Waislamu. Ni sumu. Waliona hawana namna ya kuwashughulisha kutokamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani na ibada na fadhila hizi isipokuwa tuwashughulishe umeandama lini, itaandama lini. Basi hakuna masharti hayo yote, na maneno yote yanayozungumza zote ni hura, ni maneno yasiokuwa na maana. Mwezi ikiandama imeandama, na ikionekana imeonekana, hata ukaipinga. Wala si special wewe kwa macho yako na kuonekana kuona mwezi na wengine hawaoni mwezi. Special tu mpaka ukaripa mwezi huu hapa. Jamani, mwezi hatuioni macho special. La, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Sisi tutataka nini sielewi. Leo angekuwa hakuja Mtume, sisi tungefanyaje? Lakini sasa tuna mafundisho aliyokuja nayo Mtume yote, kama kwamba yuko kati yetu sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kwamba yuko pamoja na sisi. Sasa sisi tutataka nini sisi? Ankuja mbedui kutoka safari, wameona mwezi jana jioni, mwezi umeandama, wakasalidi wakafuturu, wajavam wakafika Madina saa nane ya mchana, saa nane ya mchana, watu wasisali adhuhuri. Ule bwana mmoja akaenda kamnyapia nyapia Mtume, akamwambia Rasulullah, ni hivyo mwezi tumeona tumeswali. Mtume pale pale alitangaza, hakuambia mlikuwa ngapi, watumwa walikuwa ngapi, waungwana walikuwa ngapi, wakubwa walikuwa ngapi, wadogo walikuwa ngapi, waupe walikuwa ngapi, wausi walikuwa ngapi. Hakusema Mtume kuuliza lolote akasema basi mwezi umeonekana kuanzia sasa saa nane tule. No, wewe utakubali kuambia saa nane fudhuru? Bado mwezi masaa mawili tu. No. Na kama utafuturu mfanyeje? Mfanyeje, tumelazimika. Basi walalama saa nane. Ambia kuleni. Na Idi wakati wake umepita, tutasalike kesho. Mtume huyo sallallahu alaihi wasallam akaja siku nyingine, mtu mwingine akaja akamwambia Rasulullah, mwezi nimeuona mimi. Mtume akamwambia, atashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, washuhudia kwamba hapana mala hapana mola pasi kuabudiwa kwa haki, na Mtume Muhammad ni mjumbe wa Allah. Wakubali? Nakubali. Mtume akasema, kesho ni saumu. Hakuambia wewe watoka wapi, wakamta gani, unacheo gani? Watu walianza kufunga. Sasa sielewi sisi tutataka nini, ikiwa ni sharti kwamba mimi nione, mimi nione. Hayo ni muhali. Kuna vipofu
hawaoni. Bali mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa ni mtume na macho yake mazuri, alionyeshwa mwezi na Abdullah ibn Umar, akawa hauoni mwezi. Ya Rasulullah, mwezi yule pale, anaangalia haoni. Yule pale ya Rasulullah, mwezi yule. Abdullah ibn Umar amuonesha mtume, mtume akamwambia kesho somo tufungeni. Hakuna masharti wala vikwazo wala kukajeliana wala kugawanyana, hakuna kitu kama hicho. Mtihani mkubwa, mtihani mkubwa. Madamu amepatikana mtu mwadilifu mwezi ameona, khalas, yatosha. 20, annahu khussa, mwezi huu umehusishwa, biduai Jibril, kwa maombi ya Jibril, maombi ya Jibril, wa taamini minan nabii sallallahu alaihi wasallam, na kutikia amini nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikhutubu mwezi wa Ramadhani, ukaona mimbari na ngapi, stage tatu, sio ngazi tatu. Alipopanda ngazi ya kwanza, akamfundisha Jibril aseme amin. Akasema Jibril, Allah asimpe khairi na apite patupu atakayekuta wazee wake wawili au mmoja katika wazazi wake hakawa hakuwatumikia na akawaasi, huyu hana khairi huyu. Sema amin. Amin. Wa pili, mtu ambaye kwamba atasaliwa mtume mbele yake na yeye asimsalie mtume, huna hana khairi huyu. Mtu aliyefunga mwezi wa Ramadhani asisamehewa madhambi yake, hawa watu hawana khairi. Amin. Amin. Na mtume alikuwa sema amin, yeye aomba Jibril na mtume sallallahu alaihi wasallam yuaitikia dua ya nani? Ya Jibril alaihi salam. Ni mwezi huu wa Ramadhani, ni mwezi ambao kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikutana na Jibril kila usiku, kila usiku, na wasomeshana Qur'an. 21, annahu khussa binuzuli Jibril alayhi salam fi kulli laylatin min layalihi li mudarasati al-Qur'an al-Karim ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hatta tufiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Annahu, kwamba mwezi huu khussa, imehusishwa, binuzuli Jibril alayhi salam, kwa kuteremka Jibril, fi kulli laylatin min layalihi, katika kila usiku miongoni mwa usiku wa mwezi wa Ramadhani, kila siku wa Ramadhani Jibril alikuwa atayateremka. Ndio imekhusishwa kila akifanya muraja na mtume sallallahu alaihi wasallam, akifanya nini? Li mudarasati alqurani, kwa kusomeshana Qurani alkarimi tukufu, ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, pamoja na mtume, hata tufia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka alipokufa mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiteremka kila siku Jibril, kila siku. Bal licha kufanya murajaa Qur'an na Jibril, pia alikuwa ni mkarimu sana mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huu. Mtume alikuwa mkarimu sana katika mwezi huu, bal alikuwa akishindana na upepo na uvuma kwa ukarimu wake sallallahu alayhi wasallam. Na kawaida ya Waislamu ni watu makarimu, wajulikana, ni watu ambao kwamba waelewa kile anachokifanya ni mwisho wake atapata kitu gani, si mtu ajifanyia mambo tu kiholela hivi. 22, anna sawmahu mukaffirun lidhunubi min ramadhan ila ramadhan. Alhamdulillah, asema funga la mwezi wa Ramadhani
inafuta madhambi kutoka Ramadhani hii mpaka Ramadhani itakayokuja. Yale madhambi madogo madogo yote yamefutwa. Lo, tunakokuwa sisi madhambi twaekewa twalibikiziwa, tutaona rahma ya Allah sisi? Wallahi hatuoni. Ana sauma au kufunga mwezi wa Ramadhani mukaffiru, ni kifutio lidhunubi, ya madhambi min Ramadhani ila Ramadhani, kutoka Ramadhani hii hadi ya Ramadhani itakayokuja. Ataruhusiwa yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa umri. Madhambi yale madogo madogo yote anasa mwaka mzima, lakini kwa sharti idha jtunibatil kabairu, pindi anapojiepusha mtu kutenda madhambi makubwa. Wewe wataka kusamehewa, utasamehewa yale madhambi madogo madogo na haya makubwa, tubia na usiendelee nayo, ndio utapata hivi. Ni sharti kwamba kusamehewa kwako Ramadhani hadi Ramadhani katika madhambi madogo madogo ni kwa wewe hufanyi dhambi kubwa mwezi mzima. Allahu Akbar. Wapo wanadamu hao, wako wangapi hatujui, lakini wapo waja wa Allah wazuri wanaojichunga, wanaompenda Mungu na rahma zake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo madhambi wasame kuanzia Ramadhani hadi Ramadhani, subhanallah. Lakini kuna sharti kama idhajtunibatil kabairu, sharti itakapoepukwa madhambi makubwa. 23, annahu lam yudhkar, kwamba haikutajwa shahrun, mwezi fil Qur'ani, katika Qur'ani haikutajwa jina la mwezi katika Qur'ani, bi ismihi, kwa jina lake mwezi ule, illa shahru Ramadhan, isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Hakuna mwezi wote 11 ilotajwa jina la mwezi, ya kwanza, pili, tatu, katika Qur'ani kwa jina lake, hakuna isipokuwa mwezi wa Ramadhan. Shahru Ramadhan alladhi أنزل فيه القرآن فضل أيه ميزيوت متكوفو بيا هذه كتاجوا كتك ميزه ورمضان. طيب 20, أنه شهر الجود, huu ni mwezi wa ukarimu. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ukarimu, hata asokuwa karimu huwa karimu mwezi wa Ramadhani. Mimi nakumbuka na mimi ni mdogo pale Malindi, watu wakifuturu basi sisi tu na watoto wapishana tu na masahani, hawaenda huku, hawaenda huku, hawaenda huku. Allahu Akbar, zile neema ziko wapi? Zimetoweka kwa kuja sisi mabakhili. Kwa hiyo ukiwa umpata basi fungu lako la viazi basi haitoshi, imani yako haitoshi. Umpata kipande chako cha papa hakitoshi, wewe hutoshi, hakuna kitu cha kutosha. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La, kile kichache chatosha. Mtume sema taamul wahidi yakfi thnaini, chakula loandiliwa mtu mmoja inawatosha watu wawili. Wa taamul thnaini yakfi arba'a, yakfi arba'a, na chakula cha watu wanne, watu wawili hutosheleza watu wangapi? Wanne. Wa taamul arba'a yakfi thamania. Allahu Akbar. Chakula umeandalia watu wanne inatosheleza watu wanane. Ni imani tu, ni imani tu.
Kwa hivyo huu mwezi huu ni mwezi wa ukarimu, jud. Na mtu hufanya ukarimu kwa kile alichonacho, au sio? Eh? Ikiwa wewe watoelea kwa viazi, basi mpe ndugu yako kidogo, uwe mkarimu kwa kile ulichonacho. Lakini watu weka mbele aibu. Oh. Si watu watajua mimi nala viazi tu. Fuzibure. Hamsiendi bwana. Bintu fulani mimi. Takwendaje? Ah, siwezi. Heri ni mwage. Eh. Ya binti, takhillah. Che Mungu, ni mwage. Chakula. Na. Ndugu zetu Arabu mwaje wasema, aljawadu yajudu bima inda. Mtu mkarimu huwakarimu wale anawakarimu kwa kile alichonacho. Kile ulichonacho. Ha? Tukua mfano mdogo tu. Wewe ishi kule Tokumiani, Likoni na nyuma Likoni kule. Pengine hata taa pia hakuna. Na pengine kama vile unavyopenda maji baridi wewe, kwa nyosha miguu, nzuri sana maji baridi sana. Kasikia raha. Pia yule, waweza ukampa maji baridi. Au ukampa donge hivi. Siwe wapenda na wewe, mpendele ndugu yako. Hivi tu unavyo hivi. Fakat kana sallallahu alayhi wa sallama, alikuwa mtume sallallahu alayhi wa sallam, tangu kupata utume mpaka kufa kwake, ajwada ma yakunu fi ramadhan, huwa mkarimu zaidi kushinda ukarimu alionayo mwezi wa Ramadhan. Mtume ni mkarimu tabia yake. Mtume sallallahu alayhi wa sallam ni mkarimu tabia yake. Lakini ule ukarimu huzidi mardufu anapoingiliwa na nani? Na mwezi wa Ramadhani. Huyu ndo mtume wetu sallallahu alayhi wa sallama. Kwa hivyo na wewe uwe mkarimu. Itakana mtu awe ni mkarimu, anyoshe mkono kile alichonacho. Nukta ya 25, inshallah tutakoma hapa. Kana sallallahu alayhi wa sallama, alikuwa mtume sallallahu alayhi wa sallam, yajtahidu akijipinda na kufanya bidii, fi ramadhana, katika mwezi wa Ramadhan, ma la yajtahidu fi ghairihi, namna ya kutokuwa na bidii katika miezi mingine. Yani mwezi wa Ramadhani alikuwa na juhudi kubwa sana kufanya ibada kinyume cha miezi iliyobakia, hana juhudi kama hizo katika kufanya ibada. Lakini Ramadhani basi ana juhudi kubwa sana mtume kufanya ibada. Fa'an ibn Abbas radhiyallahu anhu, hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Abbas, qala, amesema, كان النبي صلى الله عليه وسلم الكوامتم صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير نم كريم ووات ووات وكتند خير نم كريم ووات ووات وكتند خير وكان أجود ما يكون في رمضان نالكو كزيد مردوف أولئو كريم واك مويزي ورمضاني حين يلقاه جبريل بل انا بوكتانا جبريل عليه السلام هو هزيدي متومة علماء سيما كوانين وانبا مويزو رمضان متومة هزيدي وكريم خاصة انا بوكتانا جبريل عليه السلام كوانين وسبب كلكو كفن يمراجع يا قرآن انا زي بيتي زيلي آية زي نزو هميزة واتو كوا وكريم كتوا نفضل ذا كتوا mtume anaathirika zaidi sallallahu alayhi wasallam. Kila anaposoma ponya Jibril kupitia zile aya yuathirika zaidi, huzidi ule ukarimu, huzidi ule ukarimu. Wa kana Jibril alayhi salatu wassalam, na alikuwa Jibril yalqahu akikutana na mtume,
kulla laylatin fi ramadan, kila usiku katika mwezi wa ramadan, hatta yansalikha, mpaka imalizike mwezi wa ramadan, mpaka imalizike, hatta yantahi ya shahru ramadan, mpaka imalizike mwezi wa ramadan. Yu'radu alayhi nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Qur'an, ya'ridu alayhi nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Qur'an. Mtume sallallahu alayhi wasallam akimaridhia Jibril Qur'an. Kumaridhia ni hivi, sijui hapa Mombasa watu Mombasa semeni, sisi watu wa Malindi tunasema kumaridhia mtu ni mtu kumsikiza mtu. Wewe umehifadhi na mimi nimehifadhi, nakupa msafu, nisikize. Unaona, nisikize. Sasa kule kumsikiza anakuaridhia ule mtu. Madrasa tukwambia kesho unakuaridhia nini? Hadithi. Umeona namna gani? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kumaridhia Jibril, akimsomea Jibril alaihi salam, Jibril akimweka sawa sawa. Naam. Fa idha laqiyahu Jibril alaihi salam, pindi anapokutana na Jibril, kana ajwada bil khairi, huwa ni mkarimu mno kwa kutenda khairi, minarrihi lmursalati, kuliko upepo unaovuma. Mtume anashinda anashinda kwa ukarimu akhawati upepo, hasa mwezi wa Ramadhani. Kwa nini? Kwa kujua fadhila na baraka yale anayofanya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ni wasemaje ukimfuturisha mtu waandikiwa ya kuwa thawabu ya mchana wake mzima, na yeye hatokupunguziwa chochote, thawabu kubwa. Hayomfuturishe, wafuturishe watu watatu. Tatu mara 30 ngapi? Jamaa hauna, hamna kalamu? 90 eh? Hayo wewe umefuturisha watu 90 hapa kwa mwezi mmoja, watu watatu tu basi. Umpata fadhila ngapi? Umefuturisha watu 9 kwa 90, fadhila hiyo kubwa sana. Kwa hivyo tutakoma hapa insha Allah. Subhanak Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammad.